I'm Marceline Akinyi, a nurse working at Saro dispensary. Afya Halisi mentored us in terms of training. We were trained on baby-friendly community initiatives. During these trainings, we know that nutrition is key in lives of a pregnant mother and the child in general. Mother-to-mother support groups in the community. These mothers, we train them on importance of breastfeeding, importance of immunization, and so many other aspects as trained by Afya Halisi. In these support groups, we have pregnant mothers and the ones that have delivered who are breastfeeding. We have to ensure that who are pregnant are registered on NHIF through the Aldelinda Mama program. They attend our clinics and deliver in our facilities. So it helps to improve maternal mortality. Jina naitwa Josephine Obonyo kutoka Kasembo Village ama Amino Village. Katika kwenye hii grupu yetu ambayo inaitwa mother to mother support group, kuna vile inatuwezesha ama inatusaidia. Hii ni vile tumekusanyika wamama wenye wako na watoto, wenye wako na mimba na vyenye tunafundishwanga tena jinsi ya kumkinga mtoto na magonjwa ama jinsi ya kumlea kama vile kunyonyesha. Tunaambiwa kuwa usipe mtoto chakula yeyote ama hata maji kabla afikishe miezi sita. Hivyo hivyo.